Kwa majina, naitwa Amos Wanjala. Nimefika hapa nikashituka, nikaona mtu kipande mkuu, nikaona kipande moja, nikaona huku amesika ingine, nikashangaa nini mbaya. Kuangalia huku tena, wamezika ingine. Nashangaa hii area yetu nini inafanyika vitendo mbaya kama hii. Mtu ameuawa, ako nusu kipande, kichwa sijui wamesika huku, mkono wamesika huku. Sasa tumeshindwa, nini inaendelea? Jina naitwa Isaka Juma. Nilipokaripia ili kwamba nikaweze kuchua huyo mwenzetu ni nani, nikakuta ya kwamba huyu jamaa aliuliwa kwa njia nyingine mbaya sana. Pata hafu ya huyo mtu, kichwa hakuna, makono hakuna, miguu hakuna. Sasa kitu yenye wamepata ni kiuno na matembo na mbongo peke yake. Wamepata polisi wapo, wameshangaa na hiyo maneno. Ukiangalia kulingana na vile huyu mtu aliwawa, hauwezi elewa alipatikana kwa nyumba ya mtu, ama hauwezi elewa labda ni mambo na shamba ya familia ndio imefanywa mtu amekatwa hivi. Amekatwa, makono yote imetolewa, miguu imetoka, ni kifua. Kifua imesikwa peke yake, mikono na miguu imesikwa peke yake, yani kuanzia kwa makoti kuruti chini simesikwa peke yake. Halafu hapa katikati pia imesikwa peke yake. Hatuwezi elewa kiini cha kukata hiyo ni nini. Sasa tunaona insecurity ni matulo imeanza kuwa mbaya vile ilikuwa hapo nyuma. Hii ndio shamba yetu. Nilikuwa kasini, nikatoka kasini kama saa 6 hivi. Nikasema wacha niangalie miwa yangu kwa sababu watoto wanafunafuna. Lakini bahati mbaya nikapata mtu. Hii nini iko hapo? Lakini vizuri ofisa amekuja. Pole pole.